Karibu sana katika maonyesho ya 10 ya Karibu Kilfair 2025. Leo tunakusanyika hapa katika viwanja vya Magereza, Arusha, kusherehekea utalii, utamaduni na urithi wa kipekee wa Tanzania. Maonyesho haya ni jukwaa la kimataifa linalolenga kukutanisha zaidi ya waoneshaji 500 kutoka nchi 15 pamoja na wanunuzi wa kimataifa zaidi ya 500. Wote wana lengo la kukuza na kuendeleza sekta ya utalii. Kwa heshima kubwa tunawakaribisha wahadzabe, jamii ya wawindaji na wakusanyaji, ambapo leo wametufurahisha kwa maonyesho yao ya kipekee ya tamaduni na maisha yao ya asili. Ushirikiano wao ni ishara ya utajiri, urithi wa kitamaduni wa Tanzania. Maonyesho haya pia yana lengo la kujumuisha washa, mijadala na burudani mbalimbali, yote yakilenga kuonyesha uzuri na tofauti ya utalii wa Afrika Mashariki. Tunawashukuru wageni wetu wa heshima, waonyeshaji, wanunuzi na wengine wote kwa kushiriki nasi katika tukio hili maalum. Pamoja tunajenga mustakabali mzuri wa utalii wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa pamoja. Karibu Kilfair 2025, mahali ambapo utalii ukutana na utamaduni, biashara na burudani. Mimi ni Arnold, msimulizi wako kutoka viwanja vya Magereza. Karibu Kilfair 2025. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, eneo hili tulilopo ni eneo la Magereza. Na mwaka jana nilipofika hapa nilipata nafasi ya kushuhudia Karibu Kilfair ya kwanza kwangu mimi nikiwa mkoa wa Arusha. Na kwa mashirikiano tuliona hatua kubwa. Lakini mwaka huu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tumepiga hatua kubwa kuliko ya mwaka jana. Mpaka na waonyeshaji wa bidhaa au makampuni yameongezeka. Ni ombi langu kwako, wewe ni mtu mahiri mwenye uwezo mkubwa na unaweza ukatusaidia wana Arusha kutimiza ndoto yetu. Tutamani sana eneo hili la Magereza lifanyiwe mpango wa kuwa eneo la kudumu la maonyesho ya kimataifa. Ni eneo kubwa na linaweza kujengwa vizuri ili hata wakati wa vumbi, wakati wa jua, wakati wa mvua tukawa na maonyesho makubwa ya kuwafanya si tu wa Tanzania bali Afrika na dunia kuja katika mkoa wetu wa Arusha. Hawa ndugu zangu wamewekeza. Wakati tunapita nilikuwa nakwambia kuna mtu mmoja tu tent camp aliyotengeneza almost karibia 200 million. Mtu aliyewekeza milioni 200 alafu tukio linaisha ndani ya siku 3. Yaani amewekeza jana usiku anamalizia, leo kesho anatakiwa aanze kuwaza namna ya kuondoa. Ni maombi yangu kwa ndugu zangu wa Karibu Kilfair, lakini hasa kwa sponsors na exhibitor. Mwakani tufanye angalau kwa muda usiopungua siku 5 mpaka siku 7. La soda muhimu mno. Muhimu. Wewe yote Mambo. Mnaongea Kiswahili? Kidogo. Hauwezi kuongea kabisa kwa Kiswahili. Wewe nateukwa.
Mambo vipi? Kwa shida kwa bawa ana akana beha zane dudu kwa. Pekin khaicha talame ka bi nan sepa ana dukun ana akana beha zane dudu kwa. Abana ba isa se? Aketang shaki itenya kareng ya mandakar nyanda metani ya tanya shapa he ke tanya magimbo ya mandakar ga metani nasa ga dede nya ni gele ga dede sana ya usti dang da kareng ko kam checking Unajivunia nini? Kada kitibu kasa apa ana kada siyaji mochi msunga jega kita mna siyaji ana kita itu mochi siyaji ba kamana msunga jega ya msunga jega. Kwa majina naitwa Muhammad Said Matumula, ni manager masoko wa shirika la bima la Zanzibar, yani Zanzibar Insurance Corporation. Sisi tumeshiriki katika maonyesho haya kwa sababu sisi kama shirika la bima la Zanzibar tuna bidhaa maalum kwa sababu ya watalii ambao wote wanaingia katika visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo tumekuja hapa kuweza kuinadi hiyo bidhaa kwa sababu ni bidhaa ya lazima kwa kila mtalii ambao anaingia katika visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo tumeona ni fursa hii tuitumie, watu tuweze kuwapa elimu, tuweze kuwapa faida ya bima hiyo ambayo sisi tunaitoa. Kwa sababu kuna wadau wengi wa utalii. Kama nilivyosema kwa awali, haya ni maonyesho yanahusu watu watalii, na unaweza kuona ni makampuni kama, nadhani sisi ni pekee katika makampuni ya bima tuko hapa. Na kwa nini tuko hapa? Kwa sababu tuna bidhaa ambayo hiyo ni maalum kwa sababu ya watalii ambao wote wanaingia katika visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo hii ni fursa yao kwao, na sisi pia ni fursa kutoa elimu kwa sababu sisi ndio tunatoa hiyo bima, lakini tupo hapa pia kuambia faida za hizo bima kwa watalii hao ambao wanaingia katika visiwa vya Zanzibar. Hiyo bima inahusisha kama mtalii atakuwa katika visiwa vyetu vya Zanzibar, kama atapata ajali, kama atakuwa amekumbwa na kifo, sisi tutabeba jukumu la kumsafirisha mpaka katika nchi yake ile aliyotoka yeye huyo mtalii.